Bwana wewe, mambo vipi? Miona ni Takigan Mwestino na karibu kwenye channel ya Fresh TV Kenya. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, please like, comment na share, na don't forget to subscribe kwenye button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza kengele itakayokuja. Asante. Leo nimekutembeza moja kwa moja hadi eneo la Two Rivers Mall iliyoko nchini Nairobi, ama jiji kuu la Nairobi, na kuweza kuonyesha tu mandhari yake jinsi ilivyo. Na tunapoona hapo inaitwa Mad Max Karantini, na hapo ndio penye watoto huwa wanajivinjari. Tunapoona kila kitu iko fresh, au sio?